nasikia zinatisha sana, ni habari za vifo kila kukuchapa Tauni kubwa limetujia, ulimwengu ni pote, linaitwa coronavirus. Inaitwa coronavirus. Na wafarasi eti nao COVID is nev. Na wafarasi eti nao COVID is nev. Corona, corona we, unataka nini? Corona, corona we, lengo lako nini? Corona, lengo lake ni kuangamiza. Corona, coronavirus, imeua watu wengi. Corona, coronavirus, lengo lake ni kuangamiza. Corona, coronavirus, imeua watu wengi. Corona. Virusi vya COVID-19 ni vya hatari sana. Kwa hiyo tusidharau masharti tunayopewa na viongozi wa nchi, pia na waganga. Sote kwa pamoja, tuungane kama mtu mmoja, tupambane. Coronavirus, dawa ni moja tu, tuoshe mikono, tukae mita moja, na tumlilie Mungu Baba tutaishinda. Chagui rangi kabila lako, urefu ufupi wako, ubaya uzuri wako, umaskini na pesa zako haichagui. Tujikinge jamani, tujikinge wapendwa, tujikinge wa mama, tujikinge wa baba vijana. Dawa ni moja tu, dawa ni moja. N'attendons pas d'antidote pour corona, n'attendons pas de vaccin pour corona. Il n'y a que la seule solution, c'est le confinement. Ajoutons la propreté, n'oublions pas la prière.